Moja, niko na ombi kwa bwana Omtata ya kwamba hii kesi bwana Omtata ulikuwa umeenda kotini kwenda kutetea wananchi wa Makina, lakini kuna walagai waliingia katikati yake, na sasa hivi wana Makina wanapitia ile kitu yenye ulikuwa hutaki wao watapitia, ambayo ni double taxation. Kwa hivyo mimi nakuomba, najua kuna uwezo kwenda kutoa hii kesi kule mahakamani, ukaweza kwenda kuitoa na hii kesi hii ikawa imeweza kwenda kuzikwa katika kaburi la sahau. Hiyo ni moja. Pili, niko na ombi kwa rais wetu, kwa sababu huyu bwana wakuja yeye akaenda kigonga vile vitu vyake, akili yake inamtuma aje Makina, ajue kuanzia leo Makina kuna wenyewe. Mimi kama MC wa hapa nataka nimpe onyo bwana wakuja ya kwamba wale wa jamaa zako wenye unawaleta kutoka kule pande za Marungu kuja kujikatia mashamba hapa, na sasa hivi unaleta watu wako wa kukata ushuru, hatutakubali tena. Ushuru sisi hatutambui na hatutakata Taita Taveta, kwa sababu huduma zote tunazozipata hapa Mackinnon Road zinatoka Kwale. Hatupati huduma hata moja kutoka Taita Taveta. Basari inasomesha watoto wetu inatoka Kwale, na haibagui, inawapa hata Wataita walio Mackinnon Road. Hii floodlights za solar zime katika biashara zetu tunafanya sasa 24/7, imetokana na county government ya Kwale. Kwa hivyo sisi tutakata kodi Kwale, hatuwezi kata kodi mahali ambayo hatupati ushuru. Unaona, kwa hivyo sisi hatutambui wala hatuna haja na hayo maneno, na tunaomba rais wa nchi ajitokeze atoe msimamo wake. Hapa tuko Kwale ama tuko Taita? Hiyo ni miaka 12 baada ya uhuru. Hiyo si ni miaka kidogo sana. Na nilipofika hapa mume wangu alikuwa na duka, na hilo duka alikuwa limeanza kitambo back 60s mwisho, na alikuwa analipa ushuru Council of Kwale. Sio Taita, na wakati huo ilikuwa ni Kwale district, sio Taita district. Kwa hivyo mimi najua ushuru wetu wote unalipwa Kwale kuanzia wakati huo na mpaka sasa. Mstahiki gavana wetu, mama yetu, kipenzi chetu, mama yetu Fatuma Achani, hii ni ngome yako, hii ni ngome yako. Ulipata kura kuanzia hapa Kafge mpaka Kilibasi. Hiyo yote ni Mackinnon Road location. Sisi kama Wakwale, toka serikali ya ugatuzi ichukue uongozi hapa Kwale, tumejivunia na maendeleo Makina kutoka Kwale. Kama ni basari, watoto wetu tumesomeshewa watoto 350 and above, fully sponsored from Kwale County. Basari za university, za colleges na shule zingine zote zinatoka Kwale. Tumejengewa ECDs. Zahanati zetu sahi zina maabara, zina huduma ya maternity. Tuko na VCTs tumeboreshewa kutoka serikali ya county. Tuko na Kinango Technical Training Institute ya Makina kutoka Kwale. Tumeletewa street lights kutoka Kwale. Miradi yote ya maendeleo toka serikali ya ugatuzi yote yametoka Kwale.